Naam, tuweze kuendelea pale tulipoishia. Hapa kwenye tutorial hii ama video hii tutaweza kuangalia ni jinsi gani utaweza kusajili wanafunzi. Na uzuri wa mfumo huu ni kwamba ukishasajili wanafunzi mara moja, kwa mfano kasajili sasa hivi form 1, tafsiri yake form mwakani hautokuwa na haja ya kuweza kuwasajili kwa mara nyingine. Utaweza tu kuwahamisha kutoka form 1 kwenda form 2 kupitia mfumo huu. Na kingine, ili uweze kusajili wanafunzi, make sure kwamba umeshasajili streams na umeshasajili grades na umeshasajili subjects, ndipo utaenda katika hatua ya kuweza kusajili wanafunzi. Na ili uweze kusajili wanafunzi, nenda kwenye hii option ambayo imeandikwa students. Ukibonyeza kwenye menu ya students, utaona kuna option tatu zinatokea, ambapo kuna registration, kuna management pamoja na subjects. Utabonyeza kwenye registration. Ukishabonyeza kwenye registration, utakutana na hii form. Hii form inatumika kusajili mwanafunzi mmoja baada ya mwingine. Kwa mfano mimi hapa naweza nikaanza kusajili wanafunzi, tuseme labda Halfan Mohamed Kazimoto. Utachagua registration number, tumie hii school registration number, kwa sababu ukitoa hii utaona hapa kuna hii placeholder ambayo inaonyesha registration number yako inatakiwa ionekaneje. Unaanza namba ya shule, inafuatiwa na mwaka, then inafuatiwa namba ya mwanafunzi. Kwa mfano hapa imekwambia anzia 8597 kwa sababu kuna mwanafunzi ambaye labda nilikuwa nimesha msajili. Kwa hapa hivi mimi nitaanzia na namba yangu ya shule, then nitafuatiwa na mwaka ambao ni mwaka 2023.0, tuseme labda hata 501 kwa mfano. Lakini kwa wewe ukishajisajili kule, mimi naweka 501 kwa sababu tayari kuna baadhi ya wanafunzi ambao nilikuwa nimeshawasajili kupitia mfumo huu. Ila kwa wewe ambaye utakuwa umeshajisajili kwa mara ya kwanza, mwanafunzi atakayesajiliwa kwa mara ya kwanza itakiwa anze na 001. Kwa mimi hapa nitaanza na 0501. Baada ya hapo nitachagua agenda, nitachagua class, na ukishachagua class automatically hapa itaload streams ambazo umezisajili kwa darasa husika. Tuseme labda ni class non stream A. Na hapa hii date of birth ni optional, physical address ni optional, parent guardian ama phone, parent or guardian phone number na yenyewe pia inakuwa ni optional, na hata guardian ama parent email address na yenyewe zinakuwa ni optional. Ila year of study lazima uchague kwa level ambayo itakuwa labda ni mwaka 2023 kulingana na mwaka wa masomo wenyewe, then utabonyeza register. Ukishabonyeza register utapata huu ujumbe kwamba your primary information have been saved successful. Lakini kwa kusave mwanafunzi moja ama kusajili mwanafunzi moja inawezekana inachosha sana. Ukilinganisha kwa mfano labda utakiwa na wanafunzi, tuseme labda na wanafunzi 200. Kumsajili mwanafunzi hapa mmoja baada ya mwingine mpaka kufikia 200 inawezekana ni kazi ambayo itachosha. Kwa hiyo kurahisisha kazi, utadownload template ya Excel ambayo template hii itaweza kukurahisishia sasa wewe katika usajili wa wanafunzi wakiwa wengi. Kwa mfano mimi nitabonyeza hii alama ya blue hii, ambapo ukisogeza tu kasa yako hapa itakwambia download template for students registration. Ukibonyeza kitatokea kiwindo ambacho kiwindo sasa kitakuomba, itakuuliza class ID. Je, unataka kusajili wanafunzi wa form ngapi? Sema wanafunzi wa form 1. Haya, hao wanafunzi wa form 1 wa kike wako wangapi? Tuashumu labda wa kike wako 20, na number of male students. Na hawa wa kiume wako wangapi? Tuseme labda wa kiume hawa wapo, tuashumu labda wako 19. Haya, school registration number prefix utaiacha kama jinsi ilivyo hapa. Registration number postfix kule tulianza na 501, kwa hiyo hapa nitasema ianzie 502 na kuendelea. Mwaka wa masomo ni mwaka 2023. Ukishajaza template, ukishajaza hizi taarifa zote ukabonyeza download, kwa hiyo itakupa Excel ambayo utahitaji tu kuingiza majina ya wanafunzi basi. Kwa hiyo mimi hapa nitabonyeza download, utaiache download hiyo template. Ikishamaliza itakuuliza unataka kusave, bonyeza save, then bonyeza okay, cancel hii
window hii. Baada ya hapo nenda kwenye file explorer, uende kwenye downloads, utaikuta ile template ambayo utakuwa umedownload. Kwa nitabonyeza, nitaenda kwenye downloads. Ukishafika kwenye downloads utakutana na students template for registration, tayari imeshakuwa downloaded. Kwa hiyo utaifungua. Ukishaifungua utakutana hii template ambapo hapo umeambiwa kuna first name, middle name, last name. Na hapa itakuwa imekupangia natakiwa waanze wasichana ambao takiwa waanze wasichana wale 20 kama jinsi ulivyosema kwenye template, na utakaofuata hapo watakuwa ni wa kiume ambao ni girls, ni boys sasa. Kwa hiyo ukiona hapa wewe taarifa utakazotakiwa kujaza hapa ni first name, middle name na last name ya kila mwanafunzi na stream peke yake. Baada ya hapo ukiangalia huko year of study yenyewe imeshajaza automatically, na hapa tutaanza sasa kujaza majina ya wanafunzi wa kike. Tuashumu huyu mwanafunzi wa kwanza wa kike hapa, tuashumu anaitwa labda Aileen Munis Show. Tuashumu hii stream yake ni A. Kwa hiyo utasajili wanafunzi wote wa darasa la form 1 kulingana na jinsi ulivyo download template. Kama tayari kuna majina unayo kwenye Excel sheet, tafsiri utaya copy na kuja kuyapaste kwenye hii sheet. Ukisha paste hapo, baadaye utaupload. Naam, ukiangalia mimi hapa tayari nimekamilisha kujaza hii template ambazo zitakuwa tayari kwa ajili ya kuuploadiwa. Ukiangalia nimejaza majina first name, middle name, last name, nimejaza stream kama jinsi nilivyozisajili kule. Ikatokea hapo kaweka stream ambayo haujaiset kwenye mfumo, tafsiri yake mfumo utakugomea kumsajili mwanafunzi husika. Kwa stream ambazo zitakubalika hapa ni stream tu ambazo tayari umeweza kuzifanyia kazi ama umeshaziingiza kwenye mfumo. Kwa baada ya hapo utasave hiyo document yako. Ukisha save document yako utarudi kwenye mfumo. Ukisharudi kwenye mfumo utabonyeza kwenye hii alama kwenye select file to upload. Baada ya hapo utaenda kuchagua template yako ambayo ni hii hapa, ambayo ni students templates for registration, ambayo inapatikana kwenye folder la downloads. Kwa utachagua then ita open. Ukisha open itaanza kuupload, kwa utasubiria mpaka itakapokamilisha kuupload. Baada ya kuupload itakwambia oh wow, file with its content has been uploaded successfully. Kwa hiyo wanafunzi wako wote hao wanakuwa wamesajiliwa. Kwa sasa hivi nikienda hapa kwenye management, kwenye students management ili kuangalia wanafunzi ambao nitakuwa nimewasajili. Ukishaenda hapo utaambiwa students list no results found. No results found ni kwa sababu haujachagua particulars huku kwamba unahitaji wanafunzi wa form ngapi. Kwa mfano hapa mimi nitasema nahitaji wanafunzi wa form 1 wa mwaka 2023. Kwa hiyo utaangalia wanafunzi wako wote ambao umewasajili, ambao jumla hapa imekuja ni 41. Ila lengo langu ngoja tumfute huyu mwanafunzi mmoja ili wabaki wanafunzi 40 tu. Kwa hivi ndivyo ambavyo utaweza kusajili mwanafunzi mmoja baada ya mwingine, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusajili wanafunzi kwa kutumia template ya Excel. Sasa kwenye video inayofuata tutaweza kuangalia sasa ni jinsi gani utafanya management ya hawa wanafunzi ambao umeshawasajili. Management hiyo inaweza kuwa kama labda ni kumedit mwanafunzi, kumfuta mwanafunzi, kumfungia mwanafunzi matokeo, kama sio kumfungia mwanafunzi matokeo bali kuweza kumwasaini mwanafunzi matokeo na shughuli zingine kadha wa kadha. Kwa hiyo kwenye video hii tutaishia hapa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasajili wanafunzi. Tuweze kutazamia video inayofuata kuweza kujifunza zaidi namna ya kuweza kufanya management ya wanafunzi ambao tayari umeweza kuwasajili kwenye mfumo. Asanteni.